Ni fala? Kwani wewe ni nani? Wewe ni fala? Mwanaume anaacha mwanamke kwa nyumba ati anaenda maandamano. Maandamano kufanya nini? Tulia tu sasa hata tutararua nguo yangu. Sikia mwanaume mzima analilia maandamano. Wewe? Sawa. Awe ishia bwana. Enda tu. Ishia. Hautapita huku. Enda. Pause papo hapo. We are back with the greatest news that you don't wanna miss this time. Imagine you can buy yourself airtime through Lipa na Mpesa. All you have to do guys, fika hapo kwa paybill number andika 263263 and kwa account number andika nambari yako ama nambari ya beshte yako. And the best part of it guys is that it cut across all networks, ikue Telkom, ikue Airtel, ikue Safaricom. And isitoshe, hata kama una kakiru, unaweza fulizi hiyo kitu maze. Nyonga hiyo kitu, man. Sasa ni mzito mwenyewe. Niaje. Pole sana kwa kuwasumbua maze. Tunaketea wana. Dakika moja bro, asina ubaya. Hata ni nyinyi nimewaita for kitu. 1 minute, naonyesha kitu. 1 minute, tutafadhali. Ni subscribe basi. Acha ni kwame. Madam kuja tu subscribe. Tuna, we are not bad people. Ndiyo mana nimewasimame. Kuja tu, hata wewe. Mnajua hii sura? Anyway, nyini wa huku kweli ama nyini wageni? Achani waeke hata umbrella muziki. Asante. Bibi janafafu ni kwenaye. So, acha ni waonyeshe muone. Ever seen it, channel? Some apple. Comrades flavor. I'm just here. Just here. 400k subscribers, unaona hapa siwezi kuwa stranger na ni mnaonyesha vitu ziko. Okay, KSC kitu sisi ufanya sana sana. We do from the word to comrades flavor. Hata wewe kwa maelewano yenu flavor ni nini? Flavor ni kitu tamu. Now this is the only flavor in this city. Kama wewe ni mtu wa Nairobi niko ni yote. Usijala record until mimi ndio nimwambia record mkiwa interested. Kesho ni Friday. Normally huwa na surprise watu kwa streets. Na nyinyi mko lucky. Na siwezi acha kazi hata kama mvua imeanza kunyesha tu. Mungu ameniambia nitembee hii area. Naweza zawadika kupata watu wenye wanakula nyama. Do it nyama choma kwanza. Miss to me nyama babe. Ukuli nyama choma? Miss to me nyama. Lakini unakula. Hey, na uwezi acha. Asiwezi mbona hey. Ni. Unakula kuku kienyeji bro? Hey, nakula kuku. But usi sponsor babe na nyama kama miss kuli. Ah, hiyo ni nyinyi mtaagree tu. Si lazima nyama peke yake. Hata kuna kwanga na shopping voucher, tuseme voucher hata tuseme hata ya 12k depending. Hiyo ni better. Si ndio ni kwa 12 voucher ya 12k mnaweza kosa kitu cha kufanya. Hiyo ni sawa. Sasa usii tutakula nyama na mtoto tumeacha. But acha kwanza ni mko na mtoto? Tuko na mtoto. How old? Oh, 7 months. 7 months. Yeah. Hey, mama acha mtoto wa nani saa hizi ukiwa hivi. Na usiki baridi? Niko sawa. Hmm? Niko sawa. Usiki baridi hata kidogo? Amezoea. Ni venye hivi. Mni subscribe basi. Mni subscribe tu one time tu. Na mbona sikuoni huko YouTube? Bebu shaimuona. Sasa kama amko kini YouTube mtanionea sana. Mimi huenda YouTube lakini sijai kuona. Si ulete hiyo yako ni chukue hii. Si unaona tuko wengi. Si ulete hiyo yako ni kuachie yako. Ni aje? Hello. Fiti sana. Niko fresh. Niko fresh sana. Oh, tena na wasalimia na sahau. Sijali. So, umei cheki? Oh, bocha ni cheki. Unajita nani? Kakaanishi sana. Hey, kama, ni wewe ndo shiki, wewe ndo una uwe. Acha ni kushikia, wewe ndo boss wangu leo. Unajita nani kwa YouTube? Comrades Flavor. Sasa na misi na bandoli. Ndiyo mana ni kupata. Wana, ya bandoli situ ndio shida. Shida ingine tena? Yatu. Bali hotspot hapo wifi. Tafuta wifi. Steve sio. Only me one for go. Do you? Nta yako. Kwani mnajua kina nani kama mnijui? Unajua Likiba? Willie Paul.
aniaje mnijui mnaangusha. Sasa ni celeb yenye tukista pale tukiwa place kasa hii tungekuwa South Africa ni selfie tu watu wanataka. Nyinyi hapa Kenya mko hot cake. Ampendi hata kusupport watu wenu. Hapana. Kila Alkibu najua Alkibu wametrend. Ona watu wameanza. Kutoka kitambo. Wewe unajua nimeanza siku gani? Sijui. Unadhani utafika 400k subscribers kujaanza kitambo? Lakini hujasema, hajatreni. Hajasema. Ni kusema hujasema. Comrades. You are missing a lot without knowing us. Lakini mtanishukuru. Sha kusubscribe. Nanyi amwende maandamano leo? Ndata na, ndio huko ndio nimeelekea nataka niende hapo kwa dini. Unadanganya. Unaenda maandamano au unasema tu? Anataka maandamano. Mimi napenda maandamano bana. Nataka pale niko na 1000. Nataka pale niende nipewe mama 400 arudi nayo kwa nyumba. Mimi pia nijikilie na hiyo mistari yangu. Kiendanga huko. Unaenda maandamano na 600. Si fair. Mbona unapatia tu mama fair gani? Kwani umetao hapa ni 30 bomu. Si vitu zote nimeacha sasa hiyo nampea tu imkeep. Mbona yeye? Mbona wewe uendi mimi? Na mtoto. Tuko na junior, yana ngoja junior. Uwezi enda maandamano na ukose kusema kitu hapa. Nataka useme kitu kwa TV tu. Hamu unaogopa TV? TV. TV kwa maandamano naogopa aje TV. Mimi siogopi TV. Mami, lazima useme kitu. Kwani mmenyanyaswa sana ama? Maisha ni ngumu mami, na mtoto ama singu. Kukuja ni waulize tu hapa, tafadhali. Na bro niko na raka. Kuna rafiki yangu mwingine anaenda nataka nimpike hapa, ameniambia kama. Sasa niko na haraka sana. Maandamano si haraka sana, bado utafika. Ni like tusimame hata hapo. Like kuchomoka amechomoka anaenda, sasa nataka nifanye haraka. Mnaenda kama rende. Tunaenda rende. Kuja basi mseme haraka haraka. Kuji vika tatu na. Na ben mkubwa kuja na hapa. Nakushika basi yangu. Tusimame aje. Yaani naangalia vile mnafika kwa nini. Bro. Sawa. Sio unaninyang'anya. Siwezi kukunyang'anya. Mimi mwenyewe niko na mabibi watano. Unaweza ongeza na huyo kuko na watano wote. Sio pu naongeza tu. Yeye already ako na mtoto. Nataka nichukue shida zako hapa. Hapana. Anataka umsaidie majukumu labda. Hapana. Mimi hiyo sijakubali. Nikuulize mbona wewe unaandamana kwanza? Kuandamana na ndamana. Like mimi naandamana ndio nipigie junior, nipiganie junior. Like au serikali uone venye anatunyanyasha hapa. Hatuko poa. Life yetu haiko poa. Sasa like unaona sisi ma junior tukienda tukaandamana huko, tuko na hakika baadaye tutapata kitu tunapigania. Unapata hapo. Sasa mimi kama mjaluo, si najua maandamano ni ya wajaluo. Imeandikwa wapi? That's the main. That's the key point. Sasa tunasaidia watu wengine kuandamana. Sasa wewe umeenda maandamano juu unasaidia na kuandamana. Like mimi pia like unaona mimi mwenyewe hizi mambo napenda. Najua bai si utanisaidia kuangalia angalia venye mimi pia nitakuwa governor some years kama. Maybe. Unataka kuingia siasa? Wallahi. Uko sio utakuwa hata different kuliko wengine ama? Wallahi mimi nikiingia pale. Unaona utakuwa Miss Governor, si ndio? Ukweli. First lady wa Kisumu. Napenda. Anataka Kisumu. First lady wa Kisumu. Atawini kweli. Eh, mimi nitawini nimeshika ground. Siweza Kisumu andamane mbona. Aenda amenie Kisumu sindi. Ushika ground. Unaona nini? Unaona nini? Wale wa Kisumu ni mayude. Sasa sisi huku tunaandamana kama jenzi. Unaelewa hiyo mambo? Sasa hiyo ndo nataka. By the bra time sioni kama ni mi. Kuna rafiki. Nitakudunga hata hiyo fair ufike maandamano. Ah, si fair. Fair si issue. Hiyo 600 yenye niko nayo nataka iweke afya. Waambie wa relax. Hapana, issue ni umosha na ningoje huku juu. Aleni text. Ameni text ashatoka, sasa nataka nikimbi. Umosha wana. Kuna kuna rifu wangu anaitwa Andy. Jamaa wangu mwingine anaitwa hivyo umosha. Sibebu namjua. Haya, baby girl. Wewe unasaidia inchi aje sasa? Kama unasaidia bwanako aje. Simwambia amesema anatusimamia kwa maandamano. Sinampea motisha aandamane. Uone ameleta junior shujaa. Ameleta shujaa. Yes. Asalama sana. Asa nikule. Right now. How is economy on your side as a mother? Because niko shuko. Si uko na mtoi moja? 7 months bada nanyonyesha. Bada nanyonya, lakini kulingana na venye hali inatupeleka. Uchumi ya hii inchi. Sioni kama ataendelea kunyonya.
mbona maziwa inaisha ama sasa utanyonyesha mtu atanyonyesha nini na hakuna chakula unaona chakula ni mzee akweki fiti ama okay ananiweka fiti lakini unajua kuna ile kiwango mtoto anakula ananyonya mm-hmm. na kiwango yenye mimi napata chakula napata ukipata ananinyonya sana mpaka mimi nabaki bure umeka for hold on sasa mzee prayers ambia president kitu basi ah bwana Ruto mimi kitu naweza kuambia mm-hmm. tafadhali sana tulikupigia kura na hiyo kura yetu hatukutarajia kama utaifanya hivyo ule wema ambao ulikuwa unaongea nao tokea mwanzo ndio tunataka uongee na hiyo wema wote utufanyie vile ulikuwa umetuahidi acha kutuangaisha manake wewe kila ukiamka umepandisha bei ya hii siku baada ya siku vitu vimepanda hatuelewi kama ni tuko katika kifungu ama tunalipiza yale ambayo tulikufanyia lakini sioni kama sisi wananchi tulikufanyia yote mabaya. Mimi simetosha unakatiza. Nachelewa. Sisi yeye anasema. Sasa sema za. Bibi ananichelewesha. Eh? Uko na hapa. Rusha ni shahidi si. Elewa. Ah. Sawa, acha niwaulize. Mkubwa. Hata mimi sitaki nikuchelewesha. Nimeona hii kitu umechukua serious. Na sitaki kuingililia ndoto yako ya kukua governor wa Kisumu. Siwezi taka kuingililia sana. But uzazi nakupelekaje juu mimi nikikuona bado unakaa young. Hii uzazi na mimi si mnyang hivyo vijana. Ya fupi tu. Lakini uzazi kutupeleka naye haitupeleki vizuri kivile. Unajua nini? Lazima nijitume. Ndio? Angalau junior na mamake wapate kitu. Oh, junior ndio mtoto. Junior ni mtoto. Apate kitu ya kukula. Unaelewa? Ingekuwa like junior angekuwa vizuri like hadi mimi Ruto ningepata hata kazi nyingine permanent ningekuwa na andamana hivi. Kazi yako si permanent. Ah si ingilio ya mapato kama hivi hivi. Ingekuwa ni ya mapato ya juu ningekuwa kwa ofisi mimi pia nimekaa kwa ofisi nikisikia vizuri singekuwa naenda kwa vitu kama hivi. Sasa binsa zingine kukosa itabidi uende andamane huko upate venye. At least kama mama unafikia na kitu kwa nyumba. Mami. Hata nikuulize unajua kuna wazee nilipata jamaa fulani kwanza last week batoa na claim na kimbia maandamano. Amedanganya bibi ameshikwa amekuwa abducted kumbe ako kwa side chick. Unaweza kuwa unaenda kwa side chick na matatizo. Hapana, siadi bibi alinipea mimi. Niliambiwa mjaluu guzi simu yake ni kweli. Ya huyu nayo uwezi. Anakonya shanga simu. Haezi. Ushaiona mtu anapigiwa simu? Unamwambia usishike hiyo simu, anasema ni sawa tu alafu anaigeuza hivi. Ndugu. Raiweka chini. Umeanza kuhanya. Ah, hapana. Umeanza kuhanya. Unajua ni nini? Unajua nini nitakupata? Unajua nini bro? Huyu mama like sasa si wewe ni mama nishaza naye. Kuna vitu zingine zenye kama mama fai kuona. Unaelewa? Kama yeye amandabana. Kama nini? Ajui mtu like unajua kama mama akikuja akikuwa na pressure aulize wenye nilitoka nao like aulize mwenye amenipigia mwisho sasa jamiriambo baadaye ni mahanyaji huyo mama unajua hata sasa simu hakuna makosa ndani hii simu yangu makosa naye iko lakini Hey bro, hii inaona kama unaenda kuvunja ndoa bwana si ndoa lazima tu expose hayo utavunja ndoa tukiona watu ni wakora Bebe, kwani unanicheat? Ah, si cheat. Kwani uni trust? Sika hivi mami. Bebe uni trust. Si cheat. Ndio kitu amwezi andamana. Hiyo ni yenu leo. Amwezi la huko Ruto na nyinyi pia mko na shida. Tunataka kuona shida ni ya nani kubwa. Ni nyinyi ama songeri tu muonekane kwa kama. Ah, si huko mbele yani hivi straight. Hivi. Songa tu karibu hivi. Hivi. Hivyo yani ndio muonekane. Kama hivyo nataka hata wakiwaangalia tu angalie makosa ni nani. Kameraman unaona nani anakaa muhanyaji hapo. Lakini hakuna kabla. Ndugu. Hakuna kama ndio faithful. Tuko faithful darling. Hizo siku zote umenishika. Tadi aze na simu yako. Ushainishika ngoja kama kitu. Ushainishika. Kama kitu ni safi. Sikiza. Kama simu ni safi kwenu wote. You walk with the 12,000 out of here. Baby, bro, hata naona time yangu tayari nafika. Apana. Siwache nikimbia huko maandamano siku ingine. Mami tuanze na yako kama good example. Unaona mami ni mpole, si mkora, si mjanja. Sasa, leta si. Ndugu, sasa mimi umenichukua kama mkora. Awe nao ni mkora bwana. Umesema simu yake hata iliashikie kwa choo. Da bwana. Hey, ya huyo. Ya huyo ni kali. Nyangajwa mami ni bwana. Hakuna dili hapo unani. Ana niongelesha kijaluo. Amekwambia nini?
Kwani hujui kijaluo? Sikiangi kijaluo mama akisema ati. Siwezi mfavor mami. Sawa. Sawa. Si favor mtu. Sawa, unajua labda venye ni mjaluo. Usiki Lucy anasema huko hizo. Ah, mimi najua lugha zote. Akipeleka kijaluo nitakoroga. Sawa. Wewe ni wa wapi? Mimi ni wa Coast. Hata mimi ni wa Coast bado. Sawa. Ndio maana. Ndio maana mnaniattack. Hapana tuko. Mimi nashuku. Mimi si favor mtu. Mimi nashuku. Natoka Shanzu. Natoka Shanzu. Natoka Shanzu. Hapo hapo. Sawa. Babe really lakini kidogo nimeleleka nyali huko. Oh, sawa. Babe naona kama huyu mtu ni hizi hii mambo iko ni kama mnajuana. Hatujua. Mimi nashuku. Sisi tumepatana naye hapa. Sasa mboni hizo mpenye mnatoki na uhusiana aje na hii mambo? Tulia. Sio tu wanajuana. Wewe mbona umeniongelesha kijaluo na haja kwa? Na mimi sija kwa. Hapana. Kijaluo nimesema basi sijasema. Si cheat. Babe usheni shika. Hata unaenda usheni shika. Huyu wewe ni mkora. Si wana ku video call hata kama kwa nyumba. Huyu labda mwenye atampenda amfanyie favor. Si cheat. Huyu hata hizi cheat. Si cheat. Hizo nasikia. Mtu angalia kwanza. Eh. Mama yako saidi yangu. Eh. Ai mami. Sio ni message sahi kwanza zijenda kwa mzee na wewe pia ushakuwa mkora. Kodi nani mkora zaidi huko? Babe, babe ni ukweli. Hebu soma hii message bro. Soma tu loud, hakuna kufichana hapa. Gai. Bibi yako ameandika nini? Soma. Kahoni come by 10:30 am. Fala natoka naenda maandamano. Babe, unaniita fala naenda fala. Sasa ah, siulize kwanza ni nani, mbona unanidonga na ulizi? Niko honi, ikawa 10:30 am, fala anatoka naenda maandamano. Bro, bro, cheki. Cheki moshi mwenye amenieka na pressure. Hakuna wewe kuenda. Hapana, mimi si mkora. Hapana. Unaenda kufanya nini maandamano? Maandamano sinaenda kupigania. Unaenda kupigania nini? Hapana bro, hapana bro. Kwanza acha. Ndio maana moshi amenieka na pressure. Pressure nini? Mnajua kenye mmeongeleshana huko. Ah, mimi sikubali. Nani na nini? Si utumie kwanza nielewe. Omoshi ni kijana tunandanga kuandamana naye. Amenitext. Amekutext. Niambie kwanza. Unajua Omoshi? Omoshi ameniambia. Unajua sijaangalia simu yako kwanza. Sawa. So, wewe pia uko na makosa bado tunaingia hii kwanza. Mimi si cheat. Umeambia Omoshi uko hodi. Akuje by 10:30. Mimi si cheat. Imani huko kawosh ni huko. Sasa so, wewe unapitia huko. Yeye ndo kitu mna plan. Yeye anapita huko. Mimi si cheat. Bro, wewe mrembo. Wewe mpiga nikiona. Kama wewe mrembo. Hebu niache. Hebu niache hata wewe. Hata uniache. Unataka mike baridi sana. Bro, mtavaa huko mrembo. Shike hivi unisikize kwanza. Mtavaa huko mrembo bae. Nisikie tu jamaa ajikati. Jamaa umrembo. Piga basi. Si utulie ni nini mbaya na wewe? Usifike hapa bro. Au usikue valent. Mwache nenda kwao mrembo. Mwache. Hebu ngoje kubali. Bana wapa de mama. Mimi mpado. Mwache. Wapa de mama jamaa. Mimi unajua nitamgonga, sitambembeleza sasa. Wewe eh. Bro tulia. Mama na shida ni gani mkubwa? Imagine. Sasa wewe pia. Wana ni text from Mosh. Wana kutext, mbona unaongeza wa? Ngoje nifanye mama. Usipigane. Mbona unasema wa? Usipigane. Kuja tuelewane. Tutaelewana baadaye, tulia. Ngoja. Kuja tuelewane. Omosha amekwambia nini? Unaona bila Omosha. Aha. Omosha amenini. Sio tu explain it tuelewe kwanza. Bro, sikia. Omosha ameniambia that ananingoja hiyo stage ya stima. Tunaenda na tunaenda naye kuandamana na yeye huko. Sasa sikia. You extend on a text to mama. Bro, sasa ukimpiga utageni. Ona, mimi ni fala. Si ndio wewe ni fala, unaenda wapi? Unaenda maandamano kufanya nini? Unaenda kuandamania nani? Bro, mamangu aliniambia dema kichezo unavaa. Unavaa nini? Si ujaribu. Wewe unaona mimi nakutolerate, si ndio? Mamangu. Mamangu kwani alipiga. Na si ukae na mama yako, wala. Mamangu aliniambia nivae mkala nichezea. Cheki huyu. Achana naye. Bro, mtu mkubwa baada anaimba mama yake, mama yake. Mama yako vitu gani? Nisikize. Usikia na hata ukipigana utakafa. Utakafa la ajabu. Utapigana. Si ndo nakwambia ni fala. Na nani? Wewe ni fala. Kwani wewe ni nani? Wewe ni fala. Mwanaume anaacha mwanamke kwa nyumba ati anaenda maandamano. Maandamano kufanya nini? Tulia. Sasa hata kitararua nguo yangu. Sikia mwanaume mzima analilia maandamano. Wewe. Sawa. Ebu ngoja nini?
Awe ishia bwana. Enda tu. Ishia. Hautapita huku. Enda tu. Enda tu. Enda tu. Atumenileta kwenu, mimi ni kule sivyo nifanye nini? Wewe ishia omosha naweza kazi. Kwani wewe ni nani? Ah, usikupate kwa hiyo nyumba. Utanipata. Unaenda kunipata. Unaenda kunipata saa hii. Chukulia hiyo mic. Nisikupate hiyo mic. Beba vitu, juni waache hapo kwa nyumba. Acha na yeye. Bracha ni mbaya. Ishia tu. Acha na yeye. Acha na yeye. Acha ni vayo mrembo. Mwache tu. Sasa si enda tu maandamano kama ni. Mwache. Fiti njia. Fiti njia basi. Fita tu njia. Acha na yeye. Mimi naenda kwa. We record, we record. Sawa. Itake, inwe record. Kikidao kode, inyago eh. Hey. Jamana gubu bana. Finye tu hiyo kitu eh.